Ndugu wanahabari, habari za jioni. Naomba leo nitoe taarifa ya ziara ya Katibu Mkuu Comrade Daniel Godfrey Chongolo ambayo ilianza hapa Iringa tarehe 26 mpaka leo hii tarehe 1 mwaka huu wa 23. Ikumbukwe kwamba Iringa ni mkoa wa 5 toka ziara za Katibu Mkuu wa Taifa ndugu Daniel Chongolo alipoanza kufanya ziara zake. Tulianza katika mikoa ya Morogoro, kaenda mikoa ya Singida, kaenda mkoa wa Manyara, kaenda mkoa wa Tanga. Na leo tuko katika mkoa hapa wa Iringa ambapo ndipo ziara imemalizika. Kwanza kabisa mjue kwamba sababu za kufanya ziara hii za Mheshimiwa Katibu wetu Mkuu ni nini. Ziara anazofanya Katibu Mkuu pamoja na sekretarieti yake ni kwa mambo matatu tu. Jambo la kwanza ni kuja kukagua utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambao chama ndio kinasimamia. Kwa hiyo hilo ni jambo moja ambalo tumeona kwamba lazima tupite katika mikoa yetu tuone yale ambayo ilikuwa tumeahidi kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, je, yametekelezwa, yamefikia wapi, na kama kuna changamoto hizo ni changamoto gani. Lakini na wale tuliowapa dhamana ya kusimamia katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, je, wameyafanya, na kama hawakufanya sababu ni zipi ili chama na chenyewe kiweze kusimamia hilo na kuhakikisha kwamba ilani hiyo inatekelezwa. Lakini jambo la pili ni kwenda kuangalia uhai wa chama. Kwa hiyo tunapokwenda kwenye ziara hakikisha kwamba tunakwenda katika ukaguzi wa uhai wa chama, na uhai wa chama tunaenda kuangalia katika maeneo ya mashina ya mabalozi, kwa sababu mkumbuke Chama cha Mapinduzi uhai wake upo katika shina la mabalozi, na kule ndipo kwenye wananchi walipo wengi, wanachama wanakuja kutoa kero zao, wanachama wana changamoto, wanachama wanataka kupata majibu ya matatizo na kero mbalimbali ambazo wanazo, wanazitolea pale katika shina kwa balozi. Kwa hiyo Mheshimiwa Katibu Mkuu alipokwenda kwenye mashina aliweza kuangalia changamoto zilizopo, aliweza kutatua changamoto papo kwa papo, na changamoto zingine ambazo zilikuwepo zinazohitajiwa kutatuliwa kwenye ngazi ya wizara au ngazi ya taasisi zilichukuliwa ili ziweze kutatuliwa kule. Lakini pia kwenye kusikiliza kero, kwenye kusikiliza na kuzitatua kero, hasa hilo lilikuwa jambo kubwa kabisa ambalo Katibu Mkuu aliweza kulifanya katika maeneo hayo. Hivyo katika ukaguzi wa maeneo mbalimbali ambapo amekwenda Mheshimiwa Katibu Mkuu, alikwenda kwenye majimbo yote ya mkoa huu wa Iringa, kwenye wilaya, kwenye kata, na hasa kule kwenye vitongoji ili aweze kujionea mambo tofauti tofauti yaliyokuwepo kule. Kumbuke kule alipokwenda kule amekagua nini? Kule ameenda kukagua mambo ya elimu, ameenda kule tumekagua mambo ya kilimo, ameenda kule amekagua miundombinu, ameenda kukagua afya, vituo vya afya, zahanati. Ameenda kukagua kwenye maeneo ya maji, mabwawa, mifereji, lakini na swala zima la huduma ambazo zinatolewa kule katika maeneo hayo. Sasa katika ziara yake yako mambo ambayo ameyaona na mambo ambayo ameyabaini. Kwanza kabisa kuna mafanikio ambayo yapo katika mkoa wa Iringa huu, na hata ile mikoa mingine ambayo tulishokwenda kulikuwa kuna mafanikio. Lakini kubwa sana tungeweza kuongelea hasa changamoto ambazo zilizokuwa zimeonekana katika maeneo haya. Kulikuwa kuna changamoto katika eneo la barabara, kulikuwa kuna changamoto katika maeneo yale ya kilimo, kuna changamoto pia katika maeneo ya ufugaji, kuna maeneo yale ya maji, maeneo ya kilimo, kulikuwa kuna changamoto pia katika afya, lakini pia kulikuwa kuna changamoto katika elimu na kadhalika. Sasa Mheshimiwa Katibu Mkuu, kuna yale ambayo nimesema aliweza kuyatatua hapo hapo, lakini kuna yale ambayo amewaita waheshimiwa mawaziri na manaibu waziri ambao wamekuja leo. Leo tumepata waheshimiwa manaibu waziri watatu
ambao wamekuja kuelezea kwamba changamoto hizo watazitatuaje. Kwa mfano, katika maeneo ya miundombinu, kuna changamoto ya barabara ambayo Mheshimiwa Katibu Mkuu ameweza kuelezea kwamba barabara hizi zitamalizika kwa wakati gani, ambazo wananchi walikuwa nalalamika. Kwa mfano, Mufindi, Mgololo, waziri alikuja hapa na kuelezea kwamba wataweza kusaidiana na kuhakikisha kwamba inatekelezwa, kwa sababu kumbuke Mheshimiwa Katibu Mkuu anapokagua miradi hii, saa zingine inabidi atafute simu aweze kuongea na waziri na kumuliza waziri, je, huu mradi huu utamalizika lini? Kwa hiyo ameongea na waziri. Waziri ameahidi kwamba itakapofika mwezi wa 9 mwaka huu, barabara zote zile ambazo zina changamoto, barabara za kuunganisha wilaya, barabara za kuunganisha mikoa, zote zitakuwa zimemalizika. Na mkumbuke kwamba barabara hizi ndio zinazofungua nchi yetu. Barabara hizi ndio zinafungua uchumi wa mkoa hadi mkoa. Barabara hizi zinazofungua uchumi wa wilaya hadi wilaya. Barabara hizi zinawasaidia wananchi kusafirisha mazao yao na wenyewe kusafiri kwenda sehemu moja hadi nyingine. Kwa hiyo katika changamoto ya barabara, hilo tatizo limeshatatuliwa kwamba waziri ameahidi barabara zote zitakazokuwa zina changamoto zitaweza kuanza kutekelezwa na kumalizwa katika kipindi ambacho kitaanzia mwezi ule wa 9. Lakini kulikuwa kuna skimu za maji. Skimu za maji, kuna maeneo ambayo kulikuwa kuna kilimo. Kwa hiyo kuna mifereji ambayo inatakiwa kuwa itumike na wananchi. Hasa kuna mifereji katika maeneo yale ya Ismani, ili waweze kuwa wanamwagilia maeneo yale ya mpunga. Lakini kuna mabwawa yatakapokuwa imalizika, kutakuwa pia kuna kilimo cha umwagiliaji. Mkumbuke sana kilimo hiki cha umwagiliaji ambacho kitakuwa pale kitasaidia sana wananchi kuvuna kwa zaidi ya mara moja. Ukiweka skimu ya umwagiliaji wa maji, inatakiwa wananchi waweze kuvuna zaidi ya mara tatu. Na hiyo ndio lengo la Mheshimiwa Rais wetu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwamba skimu za maji zisaidie maeneo yale yenye ukame, ili wananchi waweze kulima na kuweza kuvuna kwa mara tatu. Na kwa nini tunafanya hivyo? Kwa sababu maeneo yale yenye ukame, unakuta kilimo chao hakikidhi mahitaji yale ambayo yanahitajika na wananchi katika eneo husika, kwa sababu hata mavuno yanakuwa ni kidogo. Sasa sisi tunataka wananchi wawe na chakula cha uhakika, lakini wananchi wawe na chakula cha ziada ambacho wataweza kuhifadhi. Kwa hiyo katika maeneo hayo, waziri wa maji, waziri Uweso, amekuja na ameweza kutoa mwelekeo na mwongozo kwamba skimu hizo zitamalizika lini, na kesho ataendelea kutembelea katika maeneo hayo ili angalie na maeneo mengine ambayo bado yana matatizo yaweze kumalizika katika maeneo husika. Lakini pia katika maeneo ya elimu, kulikuwa kuna maeneo ambayo ni maeneo ya wafugaji, maeneo ya Wamasai, ambapo wanahitaji sana kuwe kumejengwa shule pamoja na daharia za watoto ambapo wataweza kukaa, kwa sababu kumbe kwa watoto wanatembea kidogo maeneo ambayo yako mbali na shule ambazo wanapokaa. Kwa hiyo kutakuwa kuna jengwa hostel zile za kusaidia watoto waweze kukaa katika maeneo hayo. Na tunawapongeza sana maeneo yale ya Ruaha Mbuyu. Ruaha Mbuyu kuna mwananchi pale Masai ambaye ameweza kusomesha watoto wake wote. Ana watoto 15. Watatu wamefika hadi level ya masters. Kwa hiyo wale wengine ambao wako bado wanaendelea kusomeshwa, huyu mwenzetu Masai ameonyesha ni jitihada gani ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan alivyoamua kuanzisha shule bila malipo. Wananchi wakaweza kuona kwamba sisi na tumuunge mkono Mheshimiwa Rais wetu, watoto wetu waende shule kwenye kuanzia shule za awali mpaka kidato cha 6, na wale wengine ambao wamefika masters. Kwa hiyo kwenye elimu atahakikisha kwamba hayo madarasa na shule hizo ambazo zinahitajika hasa hostel ziweze kujengwa. Lakini pia kulikuwa kuna changamoto za papo kwa papo ambazo wananchi walikuwa wanataka kupata majibu ya kero zao. Mheshimiwa Katibu Mkuu ameona vipi? Mheshimiwa Katibu Mkuu alichoagiza kwa wanachama wa hapa Iringa, viongozi kuanzia kwenye ngazi ya vitongoji, ngazi ya tarafa, ngazi ya wilaya mpaka mkoa, ni kwa wasikize
kila wakati wazitatue zile kero zo zinatolewa. Maana hiyo ni wananchi watakuwa na mkuu atakapokuwa anakuja ndio zile kero zitatuliwe. Na sisi hatuna shaka, tumefika kwenye mkutano ambao leo tumehitimisha ziara, wamemshukuru sana katibu mkuu kwanza kuwepo katika mkoa huu, lakini viongozi wenyewe viongozi wa mkoa, viongozi wa wilaya wameahidi kwamba watafuatiliza nyayo hizi ambazo yeye katibu mkuu ameonyesha za kuja kukagua uhai wa chama, kukagua utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na miradi yake, lakini kubwa ni kuwasikiliza wananchi, lakini pia kuwa na mshikamano ili tuweze kuendelea kukijenga chama. Hivi sasa mawaziri hao watatu, manaibu waziri watatu ambao wako watakuwepo siku ya kesho wakizunguka. Kutakuwa kuna naibu waziri wa TAMISEMI, na kumekuwa kuna naibu waziri wa kilimo, na kumekuwa na waziri mwenyewe wa maji, ndugu yetu Aweso. Hawa wote wamekuja kuhakikisha kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo inatekelezwa, na ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo mheshimiwa mwenyekiti wetu ametoa fedha nyingi sana katika nyanja zote hizo za kilimo, elimu, afya, barabara, umwagiliaji, maji na kadhalika, vimeweza kutekelezwa. Ndugu wanahabari, hicho ni kwa kifupi tu hayo ambayo yamefanyika katika siku hiyo ya tarehe 26 mpaka leo hii tarehe 1 mwezi huu. Tunachotaka kuambia watendaji katika maeneo yote ambayo tutakuwa tunakwenda, wajipange, wawe na majibu ya kutosha kwa wananchi, wawe na majibu ya kutosha ya kuweza kuelezea ilani ya Chama cha Mapinduzi na mwelekeo wake ulikuwa umesema nini. Kwa sababu kumbuke, katika ilani ya Chama cha Mapinduzi, katika kile kitabu ambacho kinaongoza, kila mtaa, kila barabara, kila eneo lenye elimu, lenye afya, lenye kilimo, vyote vimeelezewa pale. Kinachotakiwa ni yeye kwenda kufuatilizia katika eneo husika na kuwa na majibu sahihi kwa ajili ya wananchi. Wananchi wanachokitaka ni majibu. Wananchi wanachokitaka ni kuelewa chama chao kinapoelekea. Wananchi wanapotaka ni kujua kwamba hela zinazoletwa na mheshimiwa rais wetu ambaye anazunguka akienda kisafiri akirudi, kwamba fedha hizo zimefanywa nini. Kwa hiyo tuna wasihi sana watendaji wawe na majibu ya kutosha, ili wakati tunapofika kule sio tunaendelea kutafuta majibu, isipokuwa majibu yawepo katika mkoa husika, wilaya husika, na mheshimiwa katibu wetu mkuu yeye aweze kumaliza yale makubwa ambayo yanahitaji kuchukuliwa kwenye ngazi ya taifa. Ndugu wanahabari, nawashukuruni sana. Basi kama kuna swali, karibuni. Basi kama hakuna maswali, la mwisho kabisa ni washukuru katika maeneo ambayo katika mkuu amepita na maeneo ametoa maelekezo. Ni kwa namna gani kwa ngazi ya kitaifa mtaweza kupata majibu ya yale ambayo umetoa maelekezo ili wananchi waweze kufahamu? Mkumbuke kwamba kwenye maeneo yale ambayo tumekwenda na maelekezo yamewekwa, kuna makamisa wetu kule, kuna mkuu wa mkoa, kuna mkuu wa wilaya, kuna mkurugenzi, lakini pia kuna mwenyekiti wa halmashauri. Kwa hiyo kama mlivyoona, wote wale walikuwa wanapewa muda mfupi, hakuna kitu kilichozidi zaidi ya mwezi au mwezi miwili katika kuleta majibu. Sisi kazi yetu itakuwa tuna kwenye secretariat pamoja na wasaidizi wa katibu mkuu, watakuwa wanafuatiliza katika kile kipindi kilichotolewa, majibu yao yameshatolewa na wananchi wapelekewe. Wananchi watapelekewa kwa staili gani? Kwa mikutano kama hivi hivi katibu mkuu alivyofanya. Mwenyekiti wa chama atakwenda, lakini pia kamisa na pia mwenyekiti wa halmashauri wataenda kirudisha majibu yale ambayo alikuwa anatakiwa, ili wananchi waridhike, wajue kwamba fedha ambazo zinaletwa za serikali, ambazo ni fedha zao, zimetumikaje. Swali lingine? Basi kama hakuna swali lingine, mimi naomba nishukuru sana wananchi na mkoa wa Iringa kwa ujumla, kwa jinsi walivyotupokea, walivyompokea katibu mkuu. Matayarisho yao yalikuwa ni mazuri sana, kulikuwa kuna shamra shamra, lakini wameonyesha mshikamano na wameonyesha jinsi wanavyokipenda chama chao cha Mapinduzi. Kwa kweli tunashukuru sana, na yote hii ni mapenzi ya mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, Dr. Samia Suluhu Hassan. Amefanya kazi kubwa ya kuleta maendeleo, amefanya kazi kubwa ya kuleta pesa nyingi sana katika mikoa mingi pamoja na huu mkoa wa Iringa. Hivyo basi hatuna budi ya kuambia asanteni sana, waendelee na mshikamano, waendelee kukipenda chama chao cha Mapinduzi, na waendelee kukisemea Chama cha Mapinduzi ambacho ndicho kimeshika hatamu. Chama cha Mapinduzi ndicho kinachoiongoza serikali. Tuliomba ridhaa ya kuiongoza nchi,
Ridhaa tumeipata na tunayo mengi ya kusema kuonyesha kwamba chama hiki ni chama kikubwa katika Afrika, ni chama chenye nguvu sana katika nchi hii, na bado tutaendelea kuleta maendeleo mingine katika miaka hiyo inayokuja. Wananchi wakae wakisubiri na kusikiliza nini kinachokuja. Kinachokuja ni maendeleo makubwa zaidi. Asanteni sana.